Nisikilize Happy. Naomba uniambie ni kitu gani kilichoendelea kati ya wewe na Uchebe ndani ya nyumba yako. Kwani unanipiga? Mimi sikuelewi. Sijui chochote. Kwani nimefanya nini? Rebecca kaniambia kila kitu kinachoendelea huko ndani. Kanieleza kila kitu kuhusu wewe na Uchebe. So please. Nieleze. Just nieleze. Nataka unithibitishie kwa mdomo wako. Kinywa chako kiseme ni kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na Uchebe. Kama uliamini mimi ndio naweza kukuthibitishia na kukuambia ukweli, kwani unanipiga? Kwani umenipiga? Ina maana kwa mara nyingine tena unarudia kuniadhibu kwa makosa ambayo sio ya kwangu na hauna uhakika nayo. Yaani unaweza ukanipiga tu vyovyote unavyojisikia. Siku ukijisikia kunidunda kama ngoma unanipiga tu kwa sababu nipo kwenye nyumba yako. Mimi sipigwi. Mimi sipigwi bro, hata dadangu ananilisha mimi hajawahi kunipiga. Tangu wazazi wangu walivyoondoka kwenye hii dunia sijawahi kupigwa. Wewe ni nani unipige? Yaani kwa nini unipige? Kwa nini unipige? Kwamba hujui kama mimi mke wako anipendi. Haujui kama Rebecca anapambana kwa kila njia ili mradi mimi na wewe tusiwe sawa. Aika. Unapokuwa unanyanyua mkono wako kunipiga mimi. Unafikiria mimi ninatoa vitu vingapi kwa ajili yako? Mimi nimeondoka nyumbani kwetu, dadangu analia. Wewe unadhani mimi sina pa kwenda? Aika. Haujui mimi napitia mangapi kwenye hii nyumba, haujui. Haujui mimi watu unaoniacha nao humu ndani. Haujui wanaishije na mimi, haujui wananitreat vipi, huwezi kuelewa. Mimi naishi humu ndani muda wote ni kama nipo vitani. Naishi humu ndani sijui hata kwa nini niko hapa, sijui. Lakini huu ni muda wangu wa kupumzika. Eti na unanipiga kwa sababu ya Rebecca. Kwani Rebecca ni nani mimi kwenye maisha yangu? Mimi niko hapa kwa ajili yako na sio Rebecca. Umejaza vitu na mke wako chumbani, unatoka unakuja kunipiga kwamba wewe hujui kama mimi Rebecca ananichukia. Haujui kama Rebecca anafanya kila kitu ili mradi wewe usiwe sawa na mimi. Ina maana mume wangu ana wivu na Happy kiasi hicho hadi anashindwa kuzuia hisia zake. Hii ni wazi kabisa kuwa anampenda Happy.
Happy. I'm sorry. Mimi najua nimekosea, lakini ni hasira. Alafu napaswa kutambua kuwa mimi ni binadamu. Chochote kile ninachokisikia lazima ni react it. Ni kweli nimechukua maamuzi bila kufikiria. But I'm sorry. Just understand. This is my fault and Sarah. Natumai tuweze kunielewa kukosea, but naomba unisamehe. Moyo wangu unalaumu sana. Moyo wangu unaumia. Unajiona kama mwenye hatia sana. I'm sorry. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini natamani kujua kitu kimoja. Kwani umenipiga? Yaani sielewi, najaribu kufikiria lakini sielewi. Kwa nini umekuwa kwenye hali ile? Yaani ni kwa sababu mimi ni mtoto mdogo, sitakiwi kuwa na mahusiano, au na mahusiano kwenye nyumba yako? Mimi hainiingia akilini. Hebu niambie sababu ile kufanya unipige ni ipi? Hauna majibu. Ina maana umenionea. Usiku mwema. Nenda kapumzike. Sasa hivi umeamua kuweka wazi wivu wako. Yaani huna hata aibu. Unatoka na kwenda kumpiga yeye. Kwani umemwoa yule? Au haja zake za kimwili unataka usitimize wewe? Kwa vile wewe huna mtu wa kutimiza haja zako. Mimi sijaona sababu ya kwenda kumpiga yeye pia ikani. Hivi ushawahi kunionea wivu mimi? Ushawahi kunionea wivu mimi?
Kwani wewe upoje? Yaani kila ninapoenda mimi lazima uwepo. Alafu hivyo wewe ni kitu gani ambacho kimekuleta kwenye hii nyumba? Kwa sababu mimi naona kabisa wewe lengo lako umekuja kuniharibia. Unataka nini? Hem, niambie leo unachotaka mimi na wewe tumalizane. Maana mimi unanikera. Epi, give me the chance. Nizungumza naye japo kidogo tu mama wangu. Mbona kila siku unakuwa ni ngumu kiasi hicho? Why? Uongee na mimi nini? Kuhusu nini? Kitu gani ambacho kipo kati yangu mimi na wewe cha kuongea? Mimi nipoteze muda wangu kuongea na wewe? Kipi? Hebu niambie hicho kitu cha maana ambacho sijawahi kukisikia kutoka kwako na unataka kuniambia leo. Niambie hicho kitu kipya. Epi, unajua kila kitu. Hicho unachokijua baki kukijua wewe, sio mimi. Yaani hicho ni cha kwako wewe kijue. Mimi sitaki kujua chochote kukujua wewe au kusikia chochote kinachokuhusu. Alafu nisikilize. Usinioni na kuchekea humu ndani ukahisi na maanisha sina chochote na wewe. Hakuna hata chembe chembe. Yaani ni kama sijai kukuona nimekutana na wewe kwenye hii nyumba. Yaani ukiona tena kuchekea na kuigizia. Sijai kumaanisha. Sasa basi, fanya kilichokuleta kwenye hii nyumba. Au umeleta kwa ajili yangu? Kama umeleta kwa ajili yangu, useme nijue. Pengine mimi ndo kazi yako ambayo nakufanya ulipwe. Ongea. Labda naweza nikakufanyia ubinadamu, nikakurahisishia ukafanya kazi yako kwa urahisi. Kwa sababu unanikera. Yaani unajua nikikuona hadi nahisi kichefuchefu. Ni vile tu hapa sio kwangu. Kwa hiyo, fanya kilichokuleta kwenye hii nyumba. Yaani shida yako ni moja tu. Yaani kila ukiniona unanitreat kama ni adui yako, lakini mimi sio adui yako. Achana na mimi. Nitakuchosha bure. Sitaki shobo. Sitaki shobo. Yaani namaanisha usinishobokee. Natamani niikane hii dunia, maana maumivu yamenizidi. Wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi. Kila siku kwangu machozi. Niache bwana. Una nini? Natamani niikane hii dunia, maana maumivu yamenizidi. Wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi. Kila siku kwangu machozi, majonzi, furaha imeniondoka. Natafuta japo amani, sioni, mbona imenitoweka. Nikisema labda nilie sana, maumivu haya. Shikamoo kaka. Marahaba. Ila moyo fumbo, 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 fumbo. Wewe nani shemeji yako? Nani shemeji yako? Hivi mbona wewe hutaki kuelewa? Nimeshakwambia mimi sio shemeji yako. Na sitowahi kuwa shemeji yako kamwe. Kwa nini huwezi kujisikilia mzee wangu? Kwa nini hutaki kuruhusu ubongo wako kaelewa? Unakaza fuvu, right? Unang'ang'ania. Mimi sio shemeji yako mzee wangu. Jifunze kukaza. Jifunze kukaza. Aya. Siwezi. Aha. Kitu gani kinaendelea? Amna inachoendelea. Mbabu, una shida gani? Maskini ya Mungu. Kwa nini uweze kujisikilia wewe mwanaume mzima? Kwa nini unashindwa kujisikilia? Kwa nini unashindwa kukaza? Naongea na mwanamke, anijibu mwanamke, unanijibu mbavu rafiki yangu. Kwani una matatizo ya akili mzee? Au basi tukufanyie uchunguzi, huenda ukawa wewe sio mwanaume. Yaani dhahiri shahili kabisa unawezekana kukawa na utata hapo. Why you don't want to understand? Kwa nini? Usina akili timamu wewe mzee wangu. Bafu. Si unajielewa wewe? Hivi. Rebeka si uko ndani?
nenda kakae na Rebeka, mdiskasi kuhusu maisha yenu, mdiskasi kuhusu familia mlioiacha na mlionayo. Hauna huyu naye ni mdogo wako basi. Naye kazaliwa kwa bibi yake na bibi yake na babu yako aliyemzaa mama yako, si ndio? Jifunze kukaza, wewe ni mwanaume. Sawa? Jifunze kukaza. Wewe ni mwanaume. Usipokaza. Aise, toka bwana. Yaani mimi nilidhani watu wenye miili mikubwa huwa wanakuwa na akili, lakini kumbe bure kabisa. Yaani ni bora hata sisi wenye miili midogo huwa tunakuwa very smart, very smart. And by the way, I'm sorry. Unajua watu wengine wanachanganya sana. Usijali kaka, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Ni huyu. Gaspole. Uwe na kazi njema. Wacha mimi nifike. Uwe na siku njema kaka. Haya. Oh. I'm sorry. Nikuletee zawadi gani? Kaka, ndio nataka kuniletea zawadi kwa ajili ya kuniomba msamaha. Usijali. Kuhusu mambo ya jana yameshaisha. Kwa leo ni siku mpya, inabidi tuanze upya. Hapana, wewe niambie tu zawadi yoyote. Ni zawadi gani unayohitaji nikuletee? Sawa. Amua wewe. Zawadi yoyote tu. Naweza nikazunguka maduka yote hapa Dar es Salaam, market zote kabisa, lakini nisipate hiyo zawadi nilipewa yoyote. Niletee tutakayoipenda kaka, mimi nitaipokea na naamini nitaipenda pia. Una hakika kabisa nitakachokipenda mimi ndicho utakipenda wewe? Serious? Okay. Don't worry. Wacha leo nibahatishe. But make sure chochote atakachokifanya huyu mbavu ama chochote kitakachoendelea ndani alafu hutokipenda, please call me anytime. Bye. Pole sana. Yaani sijui mtaishi kwenye mchoo wa huyu binti kwa muda gani? Maana naona amewakamata nyote. Yaani mbwa wawili, yaani tena madume mliojazia nyama. Mnazungushwa na kipanya kidogo, yaani kidogo. Rebeka. Kwanza hiyo mwanzo na mwisho kuniita mimi mbwa. Naomba mwambie mwanaume wako akae mbali na mwanamke wangu. Na kama akiendelea basi nitafanya kitu kibaya ambacho tu wewe utashangaa. Fumba, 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 fumba.
Happy my dear. Naona umerelax sana kwenye nyumba yangu. Yaani unatawala. Vizuri. Ila kitu kimoja mimi ningependa kukukumbusha. Usijisahau sana. Unapofanya mambo yako, hata kama ni ya nyuma, kumbuka kuyafuta kabisa yasiwe kwenye maisha yako. Kitu usichokijua ni kwamba najua kila kitu kinachoendelea kati yako ina Uchebe. Hivi unadhani nikimwambia Aikana ataruhusu hilo liendelee, au ataendelea kukuruhusu endelee kubaki kwenye nyumba yake? Kwa sababu najua Aikana anakupenda na anakuhitaji. Ndio maana uliondoka akakufuata akakurudisha. Hata nikasema nimuite Uchebe hapa sasa hivi aje kulithibitisha hilo, yuko tayari, kwa sababu yeye mwenyewe amechoka kuona hivi vinavyoendelea huko ndani kati yako wewe na Aikana. Na hiyo yote ni kwa sababu anakupenda. Sasa basi mimi ninachokihitaji nifanye kila ninachokihitaji mimi kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani hiyo jeuri yako ya sasa hivi uiweke pembeni kabisa. Uirudi Happy yule wa kwanza. Nikisema sogea nikupige unasogea. Nikikwambia kafua nguo zangu unaenda. Nikikwambia njoo osha miguu yangu unakuja. Ukifanya hivyo na hisi mimi naipenda sana. Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi, kila siku kwangu majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani, sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo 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 fumbo. Ndoto zangu kuwa na wewe, na hii ndiyo siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, maana vitendo vyangu uoni. Nisipokuona ndoto mbaya simanzi.